Vijana wanatakiwa wapate nafasi ya kuzungumza, wapate nafasi ya kusikilizwa, lakini pia watoe ushauri katika namna tunavyoendesha masuala yetu ya kiserikali. Kwa hiyo tulizindua jukwaa hili tarehe 10 mwezi Januari, na baada hapo tulienda mkoani Singida na leo tuko mkoani Mwanza tukizungumza na vijana wa Mwanza wanaotoka katika sekta mbalimbali za kiuchumi kwa ajili ya kuweza kuwasaidia pia. Lakini cha muhimu zaidi ambacho leo tutakifanya, ambacho kwenye maeneo mengine tulikuwa tujawahi kufanya, ni kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa ametoa pesa shilingi bilioni 200 kwa ajili ya uwezeshaji wa vijana na akazielekeza kwenye maeneo mbalimbali. Vijana wa Mwanza baada ya kusikia fursa walichangamkia, walikutana pamoja na uongozi wa mkoa, wakatoa mawazo yao na yale mawazo walileta wizarani. Na sisi tulivyochakata kwa leo, kati ya kitu kubwa tutafanya ni kuwawezesha vijana kwa upatikanaji wa mitaji kwa jumla shilingi milioni 200 ambazo tutazitoa kwa njia ya vifaa kwenye vijana wanaoshughulisha na shughuli za vizimba, lakini pia kuna vijana wanaoshughulisha na shughuli za usafirishaji hasa katika maguta wanayotumia, kwa tutawapatia. Na hii ikiwa ni dhamira tu ya serikali katika kuwawezesha vijana, kwa sababu kwa muda mrefu wamekuwa wakizungumza kwamba wanapata maarifa lakini uwezeshaji wa kiuchumi haupo. Kwa hiyo moja kitu ambacho tutakifanya leo kubwa ni kuwasaidia kupata hiyo mitaji, na ndio tumeanza. Kwa tutapita katika mikoa mbalimbali sawa sawa na maelekezo ambayo Daktari Samia ametupatia kwamba vijana wawezeshwe, na sisi tumepewa dhamana ya kufanya hivyo kwa kutumia sekta zingine, lakini wapo ambao tutawawezesha kupitia wizara yetu. Kwa leo tutafanya jambo hilo pia. Serikali inawezesha vijana kupitia mifumo mingi sana. Tunafahamu katika 10% za kipato cha halmashauri huwa tunatenga 4% kwa ajili ya vijana, lakini pia wizara zote za kisekta. Sasa hivi tuna wizara 8 zina program za vijana. Tuna fedha kwenye kilimo, tuna fedha kwenye mifugo, tuna fedha kwenye watu wa maendeleo ya jamii, tuna fedha kwenye madini, tuna fedha kwenye uvuvi, tuna fedha kwenye wanaoshughulisha na habari na ubunifu na sanaa. Kwa hiyo kijana anategemea tu yuko wapi. Leo tumewagusa hawa, lakini fursa zipo kwa kila sekta. Kila kijana anayefanya kitu chochote, sekta zote zimewezeshwa. Kwa hiyo ni kijana kuangalia anataka kwenda wapi, alafu anawezeshwa kwenye wizara yake husika. Yes, huu ni mkopo, wamepata mkopo lakini wa masharti nafuu sana. Kwanza hauna dhamana yoyote, hakuna dhamana walioweka, lakini ni mkopo wa 5%, ambazo 5% ndizo ambazo watalipa na muda unategemea na urejeshaji wao. Lakini kikubwa hatutawapa tu afu waache. Tunatengeneza mpango maalum ambao watakuwa wanalelewa kwa ajili ya kusaidiwa kupata ushauri ili wanapokutana na changamoto waweze kusaidiwa pia. Lakini tutawasaidia pia kwenye masuala ya kikodi, pia kuna pungufu ambao watakuwepo, lakini pia hata muda wa marejesho. Moja ya changamoto tumekuwa tukikutana nayo ni kwamba wanapewa alafu wanatakiwa kuanza kurejesha haraka haraka. Kwa hiyo tumetoa allowance, tunaita tax holiday. Wakae muda fulani kidogo alafu baadaye ndo wanaanza kurejesha. Kwa hiyo yote kuhakikisha kwamba hawakwami katika shughuli ambazo wanazifanya. Sawa, tayari tuna vijana ambao wameanza kutoa matokeo tangu tukiwa Dar es Salaam.